tumehusunika kwa kupoteza kijana yetu ambaye ameshuhudiwa akiwa kwa hali ya maandamano. Hata yeye hakuwa kwa maandamano. Yeye alikuwa anaenda tu kwa shughuli zake akitoka kwa nyumba yake na kashutiwa na polisi mmoja. Sasa tunaomba serikali itusaidie, ingilie hiyo maneno, itusaidie kwa sababu hatuna namna, hatuna vile tunaweza mleta kutoka huko mpaka huku na tukamsike. Tunaomba serikali itusaidie hata kupepa hiyo mwili kutuletea huku tupate vile tunaweza sika. Kule alienda kutafuta kibarua, alienda 2015. Vile alienda 2015, sasa alikuwa anatafuta kidoka akisaidia wasasi wake. Hawana vile wanaweza kisaidia. Hata watoto aliachia hapa, nyanya yake, watoto wengine wanasoma, mwingine ako grade 7. Sasa hata tumeshindwa vile ameacha watoto watasoma namna gani. Kwa juzi tukapata habari ati kijana wangu ameshutiwa. Sasa nikasitikiti, nikakawa na huzuni sana. Nilikuwa na huzuni sana hata paka sasa hivi ningali nina huzuni. Sababu huyo kijana yangu sina mbele, sina nyuma, ama sisi wazazi wake hatuna mbele, hatuna nyuma. Huko kwenye alishutiwa huko ni Kibwezi, huko. Huko ni mbali. Sasa sijui atafikaje huku. Naomba msaada mnisaidie vile mwili wa kijana wangu anaweza karudishwa huko nyumbani. Sina mbele, sina nyuma. Hata tayari ameniwachia watoto. Ah, watoto hata sina, sijui vile nitawasaidia. Watoto ni watano. Mwenye ni, siku yenye nilio siku ya mwisho kuzungumza na yeye mwezi jana. Tunaomba tu haki itendeke kwa Dennis kwa sababu maisha yake makatisiwa, alikuwa mlezi kwa familia yake, yeye mwenyewe alikuwa anajitegemeza na familia yake, lakini sasa maisha yake makatizwa. Kile tu ninaomba kwa serikali, haki itendeke kwa Dennis. Na serikali pia iweze kutushughulikia vile mwili unaweza fika hapa sehemu ya Mundembe hapa hivi pande ya Kinga pande hii, mwili uweze kufika pande hii. Hatuna namna yote vile tunaweza fanya, hata unavyokaa vile mnavyoona boma pia, baba yake pia ni mtu aliyopata accident kitambo na miguu zake hawezi fanya kazi, mama pia mgongo ndio ile. Mgongo pia mama hawezi fanya kazi nzito. Kwa hivyo inakuwa ni kazi ngumu na hata majirani pia tumejaribu vile tunaweza na ni kitu cha kustusha pia, hatukuwa tumejipanga na kitu chochote. Dennis hakuwa ameandamana, alikuwa ametoka kazini na alikuwa anafaa tumie mtoto, kwa mtoto alikuwa amefukuzwa hapa school fees. Madhali kama mpigia simu. So akasema acha niende kwa M-Pesa nikutumanishie pesa upeleke shule. Dennis alipotoka pale akaenda kutoa pesa kwa M-Pesa na alikuwa na mwenzake ambaye anaishi karibu na yeye. Wakashutua wote pamoja wawili na huyo askari. Yeye ndiye alikuwa breadwinner wa hii familia yetu. Kila end month alikuwa anatuma pesa, anatumia madhe pesa. Madhe anatumia watoto school fees, anashughulika na mambo na familia. Lakini hata last month alipigia madhe simu akamweleza nataka nikujengee nyumba mwaka ujao, mwaka ambao unaanza. Hata alikuwa ameshaanza kununua mabati already. Sasa madhali alikuwa na imani kwamba hiyo kijana ndio tegemeo lake. Kila kitu ambacho alikuwa madhali alikuwa anafanya hapa, alikuwa anapigia simu, wanaongea, wanawasiliana. Ilikuwa tu juzi tukasikia kwamba Dennis ameshotiwa na alishotiwa na askari ambaye anajulikana. Wakati askari alimshoot, askari alirusha bunduki na akarudi nyuma. Wakati huo kuna mtu aliwaona na wakatoroka. Askari ambaye alishoot Dennis Lubanga anajulikana mahali alipo. Sisi kama familia hatuna shida na serikali. Tunaomba tu haki ya Dennis itendeke na Dennis arudishwe kwao nyumbani. Tumuzike na amani. Wa serikali ingilie maneno, iangalie ni kwa nini yeye walishuti tu mtoto bila sababu. Iangalie mtoto alishitua na makosa kani. Sababu nitegemeo langu ipo ma. Ripoti ya kushutiwa mtoto ndiye alinipikia simu, alikuwa alitoka Nakuru akanipikia simu akaniambia mtoto yako mahali yako wamemshuti kama anatoka kasini. Alikuwa anaenda kwa duka kuchukua pesa yake, alikuwa amepewa pesa ya kwenda kuchukua pesa yake. Ndio akashuti yeye kama anaenda kuchukua pesa yake. Yaani kuapitia nilimpitia site, alikuwa yana kiamua kufanya kitu yake mwenyewe, anafanya ile wewe unaona hii kitu ameamua amefanya. Sio ati ile kitu utaambia afanye, hata ukishaamua nataka kufanya kitu fulani anafanya tu mwenyewe.